Bwana, uhali gani na karibu tena Mojinja Zone. Siku ya leo tumekuandalia video hii nzuri ambayo itakwenda kuelekeza njia rahisi sana ya kutengeneza pesa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini njia hii ni njia bora sana, njia ambayo kwa mwaka huu kama utaitumia vizuri basi itakwenda kukunufaisha na kukufaidisha sana, kwa sababu ni njia ambayo haikugharimu chochote, haitohitaji kianzio ama mtaji kuweza kufanya, lakini ni njia rahisi sana ambayo itakusaidia wewe kutengeneza pesa kwa kualika tu marafiki. Na maana utawaeleza jinsi mtandao unavyofanya kazi, lakini kila rafiki ambaye atakwenda kujiunga utakuwa unalipwa $0.2. Inaweza ikaonekana ni pesa ndogo, lakini haihitaji effort, haihitaji kuwa na pesa ili uweze kujiunga. Lakini kwa mtu yote ambaye atakuwa amejiunga katika mtandao huu, basi utakwenda kupokea pesa hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo twende sasa nikakuonesha njia rahisi ambayo unaweza ukafanya kazi hii na kujiingizia kipato hicho kirahisi kabisa. Lakini ili kuanza kabisa na kujiunga katika mtandao, nimekuwekea linki rahisi sana kwenye maelezo hapo. Namna kuipata hiyo linki ukiwa unatazama video kama hivi. Ukiwa unatazama video utabofya hapa. Utabofya hapa kwa ajili ya kutazama, ya kushuka chini kwenye description, lakini pia ukifika hapa utabofya hili neno more kwa ajili ya kushusha maelezo na kugusa linki ambayo nitakuwa nimekuwekea hapo kwa ajili ya kuifungua. Katika hii page hii ina maelekezo ya namna mtandao huu unavyofanya kazi, lakini pia jinsi gani unaweza kujiunga na kupata ofa hiyo ya kiwango hicho ambacho utakuwa ukikipata kwa kila mtu atakayekuwa akigusa link yako na kujiunga. Basi kuweza kujiunga ama kusign up katika mtandao huu, utatakiwa kuja hapa na kugusa link ambayo inaonekana hapa. Kwa hiyo utagusa hapa na moja kwa moja itakupeleka sehemu ya kusign up. Kwa hiyo utakapokuwa umefika hapa sasa, unachotakiwa kufanya ni kushuka chini kabisa. Ukishuka utakutana na kitufe hichi kimeandikwa register for free. Hichi hapa kama jinsi kinavyoonekana, kinakuwa kama alama ya mouse pointer hii hapo inaonekana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kugusa kwenye hiyo link. Baada ya kuwa umegusa, itakupeleka kwenye ukurasa tena. Basi utakachofanya ni kushuka chini tena ili kufungua akaunti ya Bure na kuweza kualika marafiki na mwisho siku kulipwa kwenye mtandao rahisi. Ukishuka kabisa chini utakutana tena na kitufe cha mwisho ambacho kimeandikwa not interested in gold, click here to register for a free membership. Ina maana kwamba unajiunga bure, na watu ambao utakuwa ukiwa link katika hii tovuti na wao watajiunga bure, na mwisho wa siku utaingiza kipato kirahisi kabisa. Kwa hiyo hapa sasa utatakiwa kujaza email yako. Utajaza email na pia utaithibiti hapo juu, utajaza email na chini yake hapo utathibitisha hiyo email ambayo umejaza, na mwisho siku uta-click hichi kibox kwamba you're not a robot, na utafanya hizo selection, na mwisho siku utakamilisha usajili wako katika hii platform. Kwa hiyo na baada ya kujaza hapo, ukiendelea mbele utaletewa ujumbe kwamba umetumiwa email kwa ajili ya kuconfirm. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo ni kwenda kwenye email yako, na baada ya kufungua email utaona umetumiwa link ambayo ni kwa ajili ya kuactivate account yako. Utagusa hiyo link na moja kwa moja hiyo link itakupeleka kwenye page ambayo unatakiwa kujaza taarifa zako za msingi, ambayo ni jina la kwanza, username ambayo utakuwa umechagua, pamoja na password ambayo utatengeneza katika mtandao huu. Basi haraka utajaza taarifa, na baada ya kuwa umemaliza utabonyeza kitufe cha kuendelea, na mahali hapo utakuwa tayari umekwisha kutengeneza account, na itakuonesha kwamba kiwango ambacho umespend mpaka sasa ni 0. Ina maana ume sign up kwenye account au membership ambayo ni ya Bure. Na baada ya kuwa tayari umetengeneza account, tayari unaweza kuwa unatengeneza pesa katika mtandao kupitia kualika marafiki, kama jinsi ambavyo
nimekuelekeza katika mtandao. Kwa hiyo sasa kinachofuata nitakuelekeza namna ambavyo unaweza ukapata linki yako au ukatengeneza linki yako ambayo unaweza ukawa unawaalika marafiki na mwisho wa siku unaingiza pesa. Baada kuwa umesha login, kupata linki yako utagusa sehemu hii ya affiliate. Okay. Baada kugusa affiliate, then utakuja sehemu hii imeandikwa affiliate program here. Kwa ukigusa hapo itakupeleka kwenye huu klasa. Baada kufika hapa sasa, link unaitengeneza kwa kuandika hapa jina lako, username. Kwa hiyo baada ya kuandika hiyo username, linki unaitengeneza kwa kubofya sehemu hii imeandikwa create. Kwa hiyo baada ya kuwa umebonyeza create, watakuletea linki yako katika hili eneo. Kwa hiyo ndio linki ambayo utaweza kuikopi sasa na kwenda kushare na mtu. Ina maana sasa kisha copy, ukienda kushare na mtu, ukimtumia mtu hiyo linki, tayari itakuwa ni linki ambayo itakuwezesha wewe kutengeneza kipato kwa kila mtu anapojiunga, kama jinsi ambavyo inaonyesha hapa. Kwa hiyo ukitaka kuona sasa watu waliojiunga chini ya linki yako, baada kuwa umegusa hapo, utagusa sehemu imeandikwa statistic page. Baada kugusa hapo, itakupeleka sehemu ambapo utakuwa ukitazama kiwango cha pesa ulichoingiza mpaka wakati huu. Pia utakuwa unaweza kutazama ni watu wangapi wamejiunga au wameclick linki yako, kama jinsi ambavyo inaonekana hapo. Kirahisi kabisa utakuwa ukiingiza pesa kulingana na jinsi watu ambao wana click au wana jiunga kupitia linki yako. Lakini pia tulishaelekeza jinsi ya kutengeneza account ya SKRILL. Kama bado hujatazama video hiyo, basi tazama, kwa sababu moja kati ya njia ya malipo ya pesa ambazo utakuwa unaingiza kwenye mtandao huu ni kupitia platform au wallet ya SKRILL. Kwa sababu ukija sehemu hii ya payout method, utachagua hapo. Kuna njia nyingi, iko PayPal, iko SKRILL, iko Pay, iko nyingi, lakini njia nzuri katika mtandao huu ni SKRILL. Japokuwa PayPal inafanya kazi, lakini watu wengi Tanzania wamekuwa wakipata shida sana kutumia PayPal. Kwa hiyo SKRILL itakusaidia sana na njia rahisi, haina shida kama jinsi ambavyo PayPal inasumbua watu. Kwa hiyo kama bado hufahamu namna kutengeneza, kuna video nimeelekeza namna kutengeneza account ya SKRILL rahisi kabisa ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo baada ya kuwa umetengeneza account ya SKRILL, kuna namba utapatiwa zipo kwenye account yako. Hizo namba ndio utazikopi na kuandika ID yako hapo, na kisha utabonyeza hilo neno save. Basi tayari utakuwa umeshaweka Njia, na kisha pesa ambazo zitakuwa zimeingia katika account yako zitatumwa moja kwa moja kwenye hiyo account yako ya SKRILL. Hii ni Ujanja Zone, endelea kututazama na asante.